anayetawala eneo lolote la maisha yako. Tutaomba zidi ya mwenye nguvu, lakini pia tutaomba na kuvunja ngome zote ambazo zimeasili maisha yako mpaka leo, ambazo zinabeba ukoo wako mzima, zinatumika na ukoo wako mzima katika maisha yako. Twende mbele za Mungu tukaombe zidi ya mwenye nguvu, ngome pamoja na mapepo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema zako. Ninakushukuru kwa sababu umenipa amri na uwezo wa kukanyaga nge na simama kwa miguu yako na ukanyaga nge na nyoka na nguvu za roho Mungu Shetani, wala kuna kitu chochote kitakachonizuru. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, wewe ulituokoa, ukatuhamisha, ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Leo ninasimama kwa mamlaka hayo uliyonipa kumfunga mwenye nguvu katika familia yangu. I bind the strong man of my family, anayetawala maisha yangu, anayetawala nyumba ya baba yangu, anayetawala ukoo wangu. Namfunga mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ninamfunga mwenye nguvu katika ukoo wangu. Ninamfunga mwenye nguvu katika nyumba ya baba yangu. Ninamfunga mwenye nguvu aliyesababisha migogoro kwenye familia yetu. Namfunga mwenye nguvu anayesababisha utasa kwenye familia yetu. Namfunga mwenye nguvu anayesababisha kuvunjika kwa ndoa kwenye ukoo wetu. Namfunga mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ninamfunga mwenye nguvu kwa damu mwana-kondoo. Ninamfunga mwenye nguvu aliyesimama kinyume nami. Mwenye nguvu yeyote anayemiliki maisha yangu, ninasimama kinyume naye kwa jina la Yesu Kristo. Ninamfunga mwenye nguvu anayesababisha ugumu wa maisha kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamfunga mwenye, omba kwa kinywa chako mwenyewe. Hakuna atakaye kuombea usipoomba. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama leo kinyume na kila aliyesimama ili kushikilia familia yangu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumshinda yeye na kumnyang'anya silaha zake na kumnyang'anya mateka yake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Nami nasimama leo kinyume na yule mwenye nguvu aliyesimama ili kusababisha uchumi mbovu kwenye maisha yangu, ili kuvuruga uchumi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninamfunga leo kwa damu ya mwana-kondoo anayesababisha migogoro kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninamfunga leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamfunga leo kwa damu ya Yesu Kristo yeyote aliyesimama ili kuvuruga uchumi. Kwa jina la Yesu Kristo, ninamfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamfunga kwa damu ya mwana-kondoo yeyote anayesababisha ukimya wa kutokumwabudu Bwana katika ukoo wangu, yeyote anayesababisha kupotoka polepole kiroho, yeyote anayesababisha watoto kutumikia miungu mingine, ukoo wangu kutumikia miungu mingine, ninamfunga kwa jina la Yesu. Yeyote anayesababisha kuharibika kwa familia, yeyote anayesababisha watu kumwacha Mungu kwenye ukoo wangu, watu kuabudu miungu wengine, ninamfunga kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume naye. Yeyote anayesababisha upotovu kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana-kondoo, ninamfunga leo. Yeyote anayesababisha kuvunjika kwa ndoa katika ukoo wangu, ninamfunga kwa jina la Yesu. I bind him in Jesus mighty name. Ninamfunga kwa damu mwana-kondoo. Ninamfunga kwa jina la Yesu. Anayesababisha tatizo la ndoa, ninamfunga kwa jina la Yesu. Ninamfunga kwa damu mwana-kondoo. Ninaharibu mipango yake, ninaharibu
mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesababisha wanafamilia kuishi bila uaminifu kwenye ndoa zao, ninafunga kwa jina la Yesu. Ninaharibu nguvu zake, ninakata mikono yake, ninakata kwa jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu mwana kondoo. Yeyote mwenye nguvu anayeharibu uchumi wangu, ninamkamata mikono yake na miguu, ninamfunga, ninamtupa kwenye giza la nje, hatainuka tena kwa jina la Yesu. Yeyote mwenye nguvu anaitendesha dhambi, anayefanya ni mwasi Mungu, anayefanya nirudi nyuma, aliyekamata familia, nyumba ya baba yangu, anayekamata watoto wangu, ninamfunga kwa jina la Yesu, ninamtupa kwenye giza la nje kwa damu ya mwana kondoo. Neno lako Yesu linasema, amini amini nawaambieni, yote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, nitakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Ninamfunga mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninamfunga mwenye nguvu aliyesimama ili kuharibu familia, ili kuharibu ukoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamharibu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ninawasha moto usiozimika. Wewe mwenye nguvu unayesababisha financial problem, sababisha the financial problem, kuishiwa kwa fedha ghafla, katika jina la Yesu ninakufunga kwa damu mwana kondoo. Unayesababisha vifo vya mapema kwa damu mwana kondoo, premature death, ninaharibu nguvu zako, ninakata mikono yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Unayesababisha scattering of the children, ninakukata mikono yako, ninaharibu nguvu zako kwa damu ya mwana kondoo. Unayesababisha migogoro isiyotatulika kati ya ndugu na ndugu, ninakukamata, ninakufunga mikono yako, ninakutupa kwenye giza la nje, hautainuka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu zako, ninaharibu uweza wako kwa damu ya mwana kondoo. Toka. Ninakamata mikono, ninafunga kwa jina la Yesu. Ninakufunga mwenye nguvu, unaivuruga uchumi wangu. Ninakufunga mwenye nguvu, unaivuruga ndoa yangu. Ninakufunga mwenye nguvu, unaivuruga elimu yangu, unavuruga elimu ya watoto wangu, unaivuruga watoto wangu. Ninakufunga kwa jina la Yesu. Ninakutupa kwenye giza la nje, kama utainuka tena hadi siku ya Bwana ya hukumu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu nguvu zako, ninaharibu uweza wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Haribu huyo mwenye nguvu, anayeharibu amani yako, anayeharibu ndoa yako, anayeharibu biashara yako, anayeharibu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Luka sura yake ya 11 na mstari wake ni wa 21, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu mnyang'anye silaha zake zote alizokuwa anazitegemea ili kuasiri na kuharibu maisha yako, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Haribu. Kamata huyo mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mkamate huyo mwenye nguvu, anachelewesha hatima yako, ambaye
ambaye hataki uvuke, ambaye hataki ushinde. Wewe mwenye nguvu, unachelewesha hatima yangu, unazuia hatima yangu, ninakupasua kwa jina la Yesu, ninakufyeka kwa damu mwana kondoo, ninachukua upanga wa roho ambao ni neno la Bwana, ninaponda kichwa chako, ninachukua upanga wa roho, ninapasua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka ya kunizuia, una mamlaka ya kunichelewesha kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kwenye hatima yangu, hatima iliyokwamishwa, hatima iliyocheleweshwa. Wewe mwenye nguvu, unaichelewesha hatima yangu, unaizuia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, ninakukamata, ninakata mikono yako. Damu ya Yesu Kristo imchome mwenye nguvu, imteketeze mwenye nguvu aliyesimama kinyume nami, aliyesimama kinyume na hatima yangu, aliyesimama kinyume na huduma yangu, ili kuzuia nisisonge mbele, ili kuzuia nisiinuke. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, ninaharibu nguvu zake, ninaharibu uweza wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Wewe mwenye nguvu, unaishikilia nyumba ya baba yangu, ninakufyeka kwa jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu, unaishikilia mila za familia yangu, desturi za familia yangu, ili familia yangu tusitoke, ili tusiinuke, nyumba ya baba yangu na ukoo wangu mzima, kwa jina la Yesu Kristo, ninakukamata. Unawashikilia ndugu zangu ili waendelee kuwa chini ya ulevi, waendelee kuwa chini ya ulevi, ninakukamata, ninakupasua vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu, unayesababisha msongo wa mawazo, unayesababisha watu kuchanganyikiwa, watu wakose ufahamu, watu wakose kufikiri, watu wajinyonge kwenye familia, katika jina la Yesu ninakupasua vipande vipande. Wewe mwenye nguvu, unayesababisha magonjwa ya kudumu, unayesababisha magonjwa ya moyo, unayesababisha magonjwa ya kisukari, unayesababisha magonjwa ya saratani au magonjwa ya pumu, ninakukamata, ninakufunga milele, hautafungua kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa ya moyo kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, ninakataa kisukari, ninakataa saratani, iwe saratani ya mapafu, ninakataa kwa jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu, unayesababisha magonjwa sugu, ninakupasua vipande vipande, ninakupasua kwa jina la Yesu, ninakupasua kwa damu mwana kondoo, ninakupasua leo. Nachukua upanga wa roho, nakata mikono yako. Achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia nyumba ya baba yangu, na kukamata wewe unavuruga uchumi wangu. Achia fedha zangu, achia baraka zangu, achia ile mamilioni, achia ile biashara, achia huduma yangu. Wewe mwenye nguvu, unavuruga huduma yangu, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kukamata leo, na kuvuruga leo, na kupasua vipande vipande. Huwezi kuzuia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu, unayechelewesha hatima yangu ili nisiende kwenye hatima yangu, unayezuia wito wangu, unayezuia huduma yangu. Wewe mwenye nguvu, anayezuia familia yako, anayezuia amani ya ndoa yako, anayezuia, hebu mpasue kwa jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Ninaharibu wewe mwenye nguvu, na kufyeka kwa jina la Yesu, na fyeka kwa damu mwana kondoo, na fyeka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu, unayeleta kuchelewa kumaliza hezi kwa wanawake, anayevuruga mfumo wako wa hezi, hebu mfyeke huyo kwa jina la Yesu. Anayeleta matatizo kwa wanawake kwenye familia yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, analeta wanawake wanachelewa kumaliza hezi, mfumo wa hezi unabadilika, ninafyeka kwa jina la Yesu. Aliyekamata mfumo wa hezi yako, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikampasue vipande vipande, moto wa Yesu ukamteketeze. Hebu mchome mikono yake aliyeshikilia sehemu za siri za wanawake, kwenye mfumo wa wanawake, mfumo wa hezi wanawake kwenye ukoo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayesababisha the female problem, matatizo ya hezi kwenye ukoo wangu, kwamba wanawake wateseke kwenye hezi, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia upanga wa moto. Achilia nyumba ya baba yangu, achilia wanawake wakiwe na mfumo wa hezi sawa sawa na Mungu alivyowapangia. Uwezi ukasababisha wewe
huwezi ukanyonya damu zao kwa jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu unayenyonya damu kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye ukoo wangu, ninakufyeka kwa jina la Yesu. Fyeka huyo unayenyonya damu, nyonya, fyeka nyonya huyo. Kamata, achilia upanga wa moto ukafyeke, na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Wewe, maandiko yanasema Mungu haziakiwi, chochote pandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe uliyepanda maovu, wewe uliyepanda maasi, utavuna maasi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayesababisha matatizo ya hedhi kwa wanawake katika ukoo wangu, kwa jina la Yesu, ili unyonye damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Ninaachilia wanyama wakali wakakunyonye, wanyama wakali wakakung'ate, wanyama wakali wakakuharibu kwa jina la Yesu. Awe ni mchawi wa familia kwa jina la Yesu Kristo, awe ni mchawi wa ukoo kwa jina la Yesu Kristo, ama mtu yeyote yule aliyesimama kama mwenye nguvu kwenye ukoo wangu, au pepo lolote katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayesababisha migogoro kabisa ya hedhi kwa wanawake, tatizo la hedhi kwa wanawake kwenda muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo ninasema hakuna hapa, hakuna kwenye nyumba ya baba yangu, hakuna kwenye ukoo wangu. Wanawake wataenda sawasawa, hakuna atakayenyonya damu zao, mashetani yatanyonya damu zao. Yale manyoka yaliyowekwa kwenye mfumo wa hedhi, yakawekwa kwenye mayai, yakawekwa kwenye uterasi, katika jina la Yesu, kwenye fallopian tube, kwa damu mwana kondoo, natumia damu ya Yesu ikasafishe mfumo wa hedhi wa wanawake kwenye ukoo wangu, mfumo wa hedhi kwa watoto wangu, mfumo wa hedhi kwa mke wangu. Tamka, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikasafishe wanawake wa ukoo wako, wanawake kwenye nyumba ya baba yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Wewe mwenye nguvu unayesababisha kuvunjika kwa ndoa, kuvunjika kwa familia, the family breakdown in the marriage, the family scattering of the family, kwa jina la Yesu Kristo ninakupasua wewe unayesababisha familia itawanyike, unaitawanya familia katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninakupasua kwa jina la Yesu, ninakupasua kwa damu mwana kondoo. Ninaharibu nguvu zako, ninaharibu uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Hebu haribu huyo mwenye nguvu, haribu huyo mwenye nguvu. Hebu mpasue kwa jina la Yesu, pasue kwa jina la Yesu, pasue kwa damu mwana kondoo. Anayesababisha migogoro, ili familia zivunjike, ili ndoa zivunjike, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, na kufyeka kwa jina la Yesu. Achia ndoa. Hautafanikiwa. Kilichowapata wahenga hakitanipata mimi, kilichowapata wahenga wangu hakitanipata mimi. Nasimama leo kama kuhani wa Bwana niliyepewa neema na Bwana ya kutamka mambo yakawa, ya kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu sasa ile mifumo yote iliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ili kutawala familia zetu, ili kutawala nyumba ya baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayesababisha kuvunjika kwa ndoa, kuvunjika kwa familia, ninakupasua kwa jina la Yesu. Hebu haribu, hebu kataa aliyepanga kuvunjika kwa ndoa kwenye ukoo wenu, kuvunjika kwa ndoa kwenye familia yako, aliyekutegea wewe, hebu mpasue kwa jina la Yesu. Haribu nguvu zake, moto wa Yesu Kristo, fire kwa jina la Yesu, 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 fire kwa jina la Yesu. Hebu mpasue, hebu mpasue kwa jina la Yesu. Hebu kamate mwenye nguvu, funga mikono yake na miguu tight, funga, tupa kwenye giza la nje, hata inuka tena katika jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu unayesababisha changamoto za kifedha za kudumu kwenye familia yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwamba watu wapate vipotee bila kujua, kwamba watu wasifanikiwe, kwamba watu wasiinuke. Nasema sio mimi, mimi ni tajiri, baba yangu ni tajiri. Maandiko yanasema fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
wewe unayesababisha ugumu wa maisha kwenye familia yangu, ugumu wa maisha kwenye nyumba ya baba yangu, wewe mwenye nguvu na kukamata, na ninakwambia kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu ambacho juu ya nchi. Mimi ni mtawala na nimiliki. Ninakataa kuishi maisha ya umaskini. Ninakataa umaskini kwenye nyumba ya baba yangu. Ninakataa umaskini kwenye ukoo wangu. Ninafuta kwa jina Yesu na kukamata wewe mwenye nguvu unayesababisha ugumu wa maisha, unayesababisha tatizo la fedha kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, na kukamata kwa jina Yesu na kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu na kutupa kwenye giza la nje. Hautapatikana tena kwenye nyumba ya baba yangu. Ndugu zangu watafurahia uchumi mzuri, wadogo zangu watafurahia, kaka yangu watafurahia, mama yangu watafurahia, ndugu zangu wataanza kunemeka, watafanya biashara zitafanyika, watafanya kilimo kitafanyika, watakwenda kufanya biashara kila mahali, watastawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu nimekukamata mwenye nguvu na kukutupa kwenye giza la nje. Kama utainuka tena hadi siku ya Bwana ya hukumu, kwa sababu ninayo amri na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani. Hakuna kitakacho nizuru, hakuna mapepo na majini yatakayo nizuru, hakuna nguvu za giza zitakazo nizuru, wala shetani ambaye ni mkuu wa kikosi cha waasi, mkuu wa kikosi cha mapepo, naye hana uwezo tena wa kunizuia kusonga mbele. Yesu akisema ndio, hakuna wezaye kusema hapana. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale wote walio katika Kristo Yesu. Sheria ya roho wa uzima ameniweka mbali na sheria mauti na dhambi, na natakiwa hukumu wateule wa Mungu, ikiwa Mungu ndiye mwenyewe kuhesabia haki kwa jina la Yesu Kristo. Unayesababisha changamoto za kifedha, leo ndo mwisho wako, leo ndo mwisho wako, leo ndo mwisho wako. Today it is the end, today it is the... leo ndo mwisho wako, na kukamata, na kukamata. Malaika wa Bwana, kamata wewe mwenye nguvu anayepambana kuzuia uchumi wetu, anayepambana kuzuia uchumi wa kanisa, anayepambana kuzuia uchumi wa huduma hii. Hataki tufanikiwe, hataki. Mfuate awe chini ya bahari, wewe mwenye nguvu chini ya bahari, wewe mwenye nguvu kwenye ardhi, mwenye nguvu kwenye ardhi, unazuia nisimiliki ardhi na kupasua kwa jina la Yesu. Unazuia nisimiliki mahekari, unazuia na kupasua kwa jina la Yesu. Unazuia nisimiliki ardhi, unazuia nisimiliki majumba, wewe mwenye nguvu unazuia majumba nisimiliki. Mimi ni mmiliki halali niliyepewa neema na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu Ibrahimu alikuwa tajiri katika mifugo na mali na ng'ombe na kila kitu. Wewe unazuia mwenye nguvu, unayezuia mifugo nisimiliki, unayezuia nisifuge mifugo ikafugika, unayezuia na kukanyaga na kupasua kwa jina la Yesu. Kamata mwenye nguvu anayezuia mali, anayezuia utajiri, ambaye hataki ufanikiwe, wewe mwenye nguvu kwenye ardhi, a strong man of the land, a strong man of the land, a strong man of the water, na kukamata kwa jina la Yesu na kupasua vipande. Uwezi kanizuia. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mimi ni mwana wa Mungu. Alikuja kwake walio wake wakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo ikanitetea, damu ya Yesu Kristo ikanikomboa, ikamchome mwenye nguvu, ikamchome mikono yake, ikamchome miguu yake. Achie mali zangu, achie huduma yangu, achie watoto wangu, achie pesa zangu, achie huduma yangu, achie watoto wangu. Wewe mwenye nguvu unaoshikilia watoto wangu, nasema waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu unamshikilia Jolamu, nasema mwachie kwa jina la Yesu, mwachie songe mbele, achia kwa damu mwana kondoo. Unamshikilia Divine, nasema mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Unamshikilia Dilani, nasema mwachie kwa damu mwana kondoo, akatumikie shauri lake. Unamshikilia Face, nasema mwachie akatumikie shauri lake kwa damu mwana kondoo. Achia. Unamshikilia Sofia, nasema mwachie akatumikie shauri lake kwa damu. Kamata wanaozuia waliojipanga mashariki na magharibi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unamshikilia Joshua, nasema mwachie sasa, mwachie kwa jina la Yesu. Unamshikilia mke wangu, nasema mwachie leo akatumikie shauri lake. Mwachie. Mwachie.
una mamlaka ya kushikilia mtoto wangu aye yote, ya kushikilia naye ni uso, ya kushikilia kanisa, unayeshikilia ule mama, unayeshikilia ule mtoto aliyebebwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie, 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 mwachie. Unayeshikilia kanisa, unayeshikilia mama asisonge mbele, ninasema wachie kwa jina la Yesu. Songa, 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 songa. Wavuruge wenye nguvu, walioshikilia uchumi wako, walioshikilia mali zako, walioshikilia, wakamate, wapasue kwa jina la Yesu, wapasue kwa damu mwana kondoo. Wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, unasababisha ajali za kila wakati. Hata kama mtu anatembea, unasababisha mara ajali za milango, mara ajali, mara inzi, mara bodaboda, mara umeanguka, mara umefanya nini, mara umejikwaa. Kama wewe mwenye nguvu anayekusababishia ajali za kila mara, ajali za kila wakati, anataka uvunjike mguu, anataka uvunjike mkono, mwambie sio mimi, na kukamata wewe na kupasua kwa jina la Yesu. Unasababisha ajali kwenye familia yangu, unasababisha ajali kwenye nyumba yangu, unasababisha ajali kwa watoto wangu, nasema sio mimi. Leo ninanana, lazima nitoke mimi na ukoo wangu, lazima nitoke mimi na familia yangu, lazima nichomoke. Ninakwenda mimi na watoto wangu, ninakwenda mimi na mke wangu, kwenda na mume wako wewe, kwenda na wazazi wako, kwenda na ndugu zako. Hakuna ajali hapa, hakuna mikosi hapa anayesababisha ajali. Hebu mpasue kwa jina la Yesu, hebu mvuruge kwa damu mwana kondoo, mvuruge kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba. Rabababa yakakakaka radadadada la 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 la. Unasababisha ajali, unasababisha ajali, unasababisha ajali kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu, unasababisha vifo vya kufanana, vifo vya kufanana kwa wanafamilia, premature death kwa wanafamilia. Nasema hakuna vifo vya kabla wakati hapa. Hakuna premature death, hakuna premature death, hakuna vifo vya kabla wakati. Wewe mwenye nguvu uliyepanga mikakati, vifo vya wanawake kwa njia ya uzazi hakuna kwenye ukoo wangu, hakuna kwa jina la Yesu, hakuna kwenye familia yangu. Vifo vya wanawake kwa njia ya uzazi hakuna kwa jina la Yesu Kristo. Vifo vya wanaume kupitia kujishughulisha, nasema hakuna hapa. Funga malango yote ambayo shetani anayatumia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna vifo vya kufanana, hakuna magonjwa ya kufanana, hakuna magonjwa ya kufanana hapa, hakuna magonjwa ya kufanana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Hakuna magonjwa ya kufanana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Vuruga, kamata mwenye nguvu, haribu uweza wake, haribu mamlaka yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo. Funga kabisa na mtupe nje kabisa, wala asinuke tena. Hebu mtupe nje, asinuke tena hadi siku ya Bwana ya hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Hatafanikiwa tena, hatainuka tena, hatasimama tena. Amekwisha haribika, amekwisha vunjika, amekwisha anguka, ameanguka huyo, amepigwa vibaya, amepigwa nyang'anyanga. Hatazuia uchumi wangu tena, hatazuia mali zangu tena, hatazuia watoto wangu tena, hatazuia ndoa yangu tena, hatazuia huduma yangu tena. Hatima yangu itafanikiwa, nitafika kwenye hatima yangu. Twende ukaribu sasa ngome, haribu ngome, haribu ngome, haribu ngome, haribu ngome, haribu ngome, haribu. Ninabomoa ngome zote katika nyumba ya baba yangu, ninabomoa ngome zote katika nyumba yangu, ninabomoa ngome zote zilizopelekea ugumu wa maisha kwenye familia yangu. Hizo ngome zinadondoka, hizo ngome zinapasuka, zilizopelekea migogoro kwenye familia, zilizopelekea migogoro kwenye ndoa, hata tusielewane, hata ndugu zangu wasielewane, ninaziharibu. Zilizopelekea wahenga wakaachana, zilizopelekea familia zikavunjika. Hizo ngome za mila na desturi, hizo ngome za imani potofu, imani ya kishirikina, hizo ngome za utamaduni, hizo ngome zote, any stronghold in my family, any stronghold, hebu pasua hizo ngome za imani potofu, hizo ngome za kwenda kwa waganga wa kienyeji, hizo ngome za kuchanjwa chale, hizo ngome zilizoharibu familia, hizo ngome zilizoharibu imani ya ukoo wangu, imani ya ukoo wako. Hebu zipasue kwa jina la Yesu, hebu ziharibu hizo ngome, ninazidondosha hizo ngome zinazopelekea ajali za kila wakati, hizo ngome zinazopelekea
zinazopelekea changamoto za kifedha, hizo ngome zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa, hizo ngome zinazopelekea kucheleweshwa kwa hatima, hizo ngome zinapelekea magonjwa, kwamba wanafamilia waumwe, kwamba wanawake waumwe kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba yangu, hizo ngome nazidondosha, hizo ngome dondoka kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Elimu yote inayojinua kinyume na elimu ya Kristo ipate kumtii Kristo, na teka nyara elimu zote zinazoinuka kwenye ukoo wangu kinyume na elimu ya Kristo zikamtii Kristo, na teka nyara na nyamazisha elimu zote, elimu za imani potofu, elimu za mila, elimu za utamaduni zikamtii Kristo, wakamtii Kristo, ndugu zangu wakamtii Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu Yesu Kristo. Hizo ngome zinazosababisha magonjwa ya kudumu ninazipasua, ninazibomoa. Hizo ngome zinazosababisha msongo wa mawazo ninazipasua kwa jina la Yesu. Pasua hizo ngome, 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 pasua hizo ngome. Vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa majengo yote, vunja kabisa miti yote, vunja kabisa mahali pao kwa jina la Yesu. Damu mwana kondoo, kwa damu Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo. Haribu. Haya, fukuza hayo mapepo, fukuza hayo mapepo, fukuza hayo mapepo, hayo mapepo, the familiar spirit, hizo roho za familia zinazolinda ngome, zinalinda ngome, hizo roho za familia, the familiar spirit zinalinda ngome ili sivunjike. Fukuza hayo mapepo yanayosababisha mikosi kwenye familia, hayo mapepo yanayosababisha ajali kwenye familia, hayo mapepo yanayosababisha ulevi kwenye familia, hayo mapepo yanayosababisha uzinzi kwenye familia, hayo mapepo yanayosababisha ukawaida yanayosababisha mikosi na balaa. Haribu hayo mapepo, tuma moto, yafukuze, yatoke kwenye nyumba ya baba yako, yatoke kwenye ukoo wako, ninayafukuza yatoke kwenye ukoo wa kina Siame, ukoo wa nyumba ya baba yangu. Toka. Enyi mapepo mtoke, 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 enyi mapepo mtoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Enyi mapepo mtoke, enyi mapepo mtoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba. Enyi mapepo, moto